kuvua samaki ndio tukue na food security katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa jambo la pili maneno ya kilimo. Leo tumeanzisha kiwanda mpya ya mambo ya mchele ili watu wa Kisumu wasipeleke tena mchele yao mpaka Uganda. Mchele ifanyiwe milling hapa Kisumu. Na tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Chakula tuwasaidie wakulima wetu. Watuzalishie mahindi. Watuzalishie ngano. Watuzalishie mchele. Ili tuweze kuwa na food security, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi mimi nimekuja asubuhi ya leo. Kazi ya tatu mimi nimekujia hapa Kisumu ni kwa sababu ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi Kenya, lakini kazi ni kidogo. Na tulikubaliana tuwe na mpango maalum, mpango makusudi ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Nimekuja leo kuanzisha mradi wa affordable housing ya Kisumu County. Hapa Kisumu County tutajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Leo nimeanzisha the first 2,300 houses. Tutahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Nyakati, nyinyi vijana wa Kisumu, muko tayari kwa hiyo mpango? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tunahitaji architect, engineer, physical planner, mason, carpenter, electrician, steel fixer, transporter, mtu ya mkono. Nyinyi mtashindwa na hiyo kazi yote mimi nimesema? Hapana, hata nyinyi mnanisumbua sana. Si nyinyi mjipange? Sasa nimepanga kazi, mkishindwa kwenda kufanya sasa mtaniuliza aje tena. Jambo la tatu, tumekubaliana na wabunge wenu wote akiwemo mbunge wenu huyu Aduma. Wewe Aduma, mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba yeye atajenga ICT hub kwa kila ward hapa Nyakati. Na akijenga ICT hub, mimi nitaingiza stima, mimi nitaleta walimu, mimi nitaweka internet. Nyinyi kazi yenu ni kupelekwa pale, mnajifundishwa. Baada ya wiki mbili tatu, wewe unaanza kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Wewe my brother Aduma, mheshimiwa wa hapa, mimi nimekupatia miezi tatu peke yake umalize ICT hubs yote ya hapa Nyakati, kila ward, ili hawa vijana tuwapange na ajira. Mimi nauliza nyinyi vijana wa Nyakati, mtashindwa nyinyi kufinya kompyuta mpate pesa? Sasa mkishindwa kufinya kompyuta mtaniuliza ni tena nyinyi? Sio kama tunaelewana my friends? Mtajipanga huyu Aduma afanye sehemu yake na mimi nifanye sehemu yangu, na nyinyi mtajitokeza? Kazi ingine, mimi nimekujia hapa Kisumu Dala, nimekujia kazi ya stima. Hapa Kisumu bado kuna watu wengi hawana stima, na ndio nimekuja hapa niwaeleze ya kwamba ile mpango ya last mile connectivity ambayo ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua. Na nyinyi watu wa Kisumu tumewapatia milioni 800 ya kuunganisha stima ya wananchi mashinani. Wananchi wengine 12,000 tuunganishe na stima, ndio kila mtu ile koroboi inaitwa nini hapa, nyangile, nyinyi muachane na nyangile, kila mtu akuwe na stima kwake. Ama mnasemaje nyinyi? Ama mnataka kuendelea na nyangile? Si kila mtu tumwekee stima? Sijui kama tunaelewana. Na huyu Aduma anajua contractors ambao tumeweka hapa.
atapangana na hawa tuhakikishe kwamba kama kuna kijiji haina stima tupeleke hiyo stima huko. Watu wa Kisumu tunaelewana? Ya mwisho ile mimi nimekuja hapa leo ni hii hospitali yenu. Hii hospitali tumejenga na pesa ya serikali. Tumeweka equipment. Na nimekuja na balozi wa European Union hapa kwa sababu wao walitupatia grant ya milioni 500 ya kuweka equipment katika hii hospitali. Mimi nauliza waziri, kwa sababu waziri wangu wa afya yuko hapa, ashirikiane na Profesa Anyang Nyong'o ili tushirikiane na mission hii tuweke usimamizi ambayo utawezesha watu wa Nyakach, Kisumu na Kenya kufaidika kutoka vile vifaa tumeweka katika hospitali hii. Na tumekubaliana ya kwamba hii hospitali itatumikia watu wa Nyakach, itatumikia watu ya Kabondo, sindio? Nyabondo. Na tuendelee pamoja. Sawa sawa. Ya mwisho, watu wa Nyakach, ya mwisho, eh? Ya mwisho, barabara, boda, eh? Aya, nitamwambia huyu waduma ataniambia unataka mambo gani alafu anieleze. Saa hii hapa nitajibu. Sawa sawa. Ya mwisho, mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, munajua tuko na historia mrefu. Ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe wa Kenya wote. Ndio sababu mimi nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kusimama pamoja, tuungane, tushirikiane, tuweke umoja, ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Tupange ajira ya hawa vijana pamoja, tupange kilimo pamoja, tuweke food security katika Kenya, tuwajengee barabara, tusomeshe watoto wetu, tuhakikisha kwamba kuna madawa hospitalini tukiwa pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyakach, jameni, nyinyi Nyakach, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Nyakach, munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Kwa hivyo hiyo safari tumeanzisha na baba ya kuunganisha wa Kenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Nyakach, munasema tuendelee ama munasema namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee pamoja, tusonge mbele. Sasa mimi nauliza nyinyi, ya mwisho, si nyinyi mnajua hii chama ya ODM? Si mimi ni moja ya wale walianzisha hii chama ya ODM? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga? Si mimi nilisaidiana na prime minister mpaka akawa prime minister wa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, baba saa hii akikuja anisaidie niendeshe Kenya kwa umoja, iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee ama siendelee? Basi mimi nataka niwashukuru sana. Kwa sababu ya masaa, wacha nichukue nafasi hii, lete hiyo meza hapa. Hii meza ina float, wacha ikuje hapa.